Mlinzi wa daktari Fred Matiang'i kumpiga risasi mwenziwe Pauline mpenziwe kunradhi Pauline Wakasa na kujitoa uhai kufuatia mgogoro jana usiku. Kulingana na duru, wawili hawa walikuwa wakigombana kabla ya mkasa. Ni majonzi kwa familia mbili jijini Nairobi baada ya mzozo wa kifamilia kuishia vifo ya wapenzi wawili wahusika eneo la Ruaraka. Hudson Wasike, afisa mlinzi wa waziri Matiang'i katika kitengo cha GSU, anadaiwa kumfyatulia risasi mkewe Pauline Wekesa ambaye ni afisa wa trafiki Kilimani Nairobi. Inadaiwa alimfyatulia risasi mara saba kabla ya kujipiga risasi mbili shingoni. Pauline anasemekana kuhamia eneo hilo chini ya wiki moja iliyopita baada ya kutengana na mumewe kufuatia malumbano baina yao, na ilikuwa katika ziara ya Hudson kuwaona wanawe wawili ambapo vurugu ilizuka na kufanya watoto wale kushuhudia mauaji yale kabla ya kutoroshwa na shangazi yao. Alitochia pesa ya shopping yako sawa. Visa vya migogoro ya kifamilia kutamatikia mauti nchini vimekuwa vikiongezeka, jambo linaloibua haja na saa mwafaka kati ya asasi za usalama na jamii ili angalau kukabili msongo wa mawazo haswa kipindi hichi cha corona. Miili ya wawili wao imehifadhiwa katika makafaa ya chuo kikuu cha Kenyatta.